set for the upcoming World Championship qualifiers. The Contingent will leave the country tomorrow night for Dubai, ready to battle for a chance at the World Championship next year. My coaches, wale wale select hii kambi kwa manana high altitude. Nimekuwa nimejitayarisha vizuri, niko tayari kuleta gold kwa 5,000 and 1,500. Tukisaidiana na wenzangu. Tunatayarisha kwenda Dubai. Tunajua kwamba tunaenda kuwin vizuri. Tunatarajia tukue na performance mzuri. Pande wa coaches pia anatuelekeza mzuri. Na tuko ready ku compete, tuko ready kujianda kwa hii mchezo, na matumaini yangu ni ya kwamba tu ninapoenda nje naweza kimbia mzuri ili niweze kushinda kwa time, ili time yangu iweze ku increase kwenda juu kwa ile ya last year. Well, that particular story wraps up our bulletin.